Kwa kweli jambo hili limetusumbua sana akili. Msichana wetu ameaga kule ngambo, mwezi umeisha, lakini hakuna report yoyote ambayo tunapata. Hiyo ofisi ya Kenya yenye nilimpeleka, tulipata hiyo namba, tukampigia, anaitwa Purity. Tulipompigia hiyo siku tulisikia kuwa vijini amefariki, akatuambia msiwe mkisambaza maneno na mjajua ukweli. Vijini hayuko, tukasema basi tueleze yuko wapi. Akasema yeye sisi hatuwezi pata ripoti kama yeye hajaambiwa. Lazima ripoti ifike kwa ofisi ya Saudi, na ya Saudi iambie ya Kenya ndio iambie familia. Sasa huyo ofisi wa Kenya ndiye alikuwa anasema hivyo, huyo Puri. Akawa anakataa kabisa, ambapo kesho yake siku ya pili sasa ndio analeta maneno, anasema ni kweli vijini amefariki, lakini wana familia tuko pamoja, tutafanya kazi pamoja, mwili tutaleta. Hivyo ndio alituacha. Sasa hii ukimpigia simu hatumpati, ametuzimia simu. Majet, ningependa kuambia kwamba shida inapotokea wakati ulipata mteja, hiyo kazi unapoifanya kuna mapeni unapata. Na huyu mteja iliyofanya mpaka upate mapeni, umsafirishe ngambo kule, anapopata shida familia yake wanapomhitaji, amefariki kule ngambo, tafadhali jaribuni kusaidiana na wao wapate kurudisha wale watakuwa wamekufa kule nje, warudi kwa wapendwa wao huko waweze kuwazika. Mimi naomba usaidizi, na serikali nisaidie vile niletee mwili ya mtoto yangu nishike, na uone watoto yake vile wanaachwa. Mimi sina kitu nitawafanya, na watoto waiko sude. Sasa hiyo ndio nataka mnisaidie serikali.